tusaidieni. Bro, mbona unafanya hivyo? Wewe ni nani? Wewe ni bibi yake? Wewe ni bibi yake? Hapana. Wewe ni nani? Ni girlfriend yangu. Eh? Ni girlfriend. Bro, una wangapi? Mara ni wewe ni Corazon, una mtoto na Corazon, mara wewe ni mwingine. Sasa wewe una watu wangapi wewe? Leo wana nguvu na nguvu badi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazina. Shukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyewe singekuwa nimefika sema ambapo nimefika. Alafu mnanifanya na jinsi mtamu. Leo niko mita fulani hapo kiangalia kamera inakimulika vizuri. I don't know the exact place lakini niko hapa kwa ajili ya kitu fulani ambaye ni baby daddy wa Corazon. Kuna vitu ambavyo vinaendelea ukiangalia hapa kuna gari mingi za kina forward. I don't know exact place but hapa ndo daktari amenileta akanileta akaniambia na kazi nyingine tofauti za kufanya. So yeye akaenda akaniambia room number 32, yes. So nataka niangalie nifike pale nione kama kweli kitu ambacho ameniambia ni kweli. Sasa kinisema ni kitu gani? Nataka tufike pale ndo tuweze kujua kama kweli ni ukweli ama ndo hivyo ameboronga tu anasema tu vitu vya kawaida. Tunajua pia kuna vile vitu ambavyo watu wanasema. Ni wapi sasa? Ni hivi kweli ama ni vipi? Mimi mwenyewe siko sure. Kai, ni giza hajabu. Giza ajabu. Ni giza ajabu. Giza ajabu tunasema. Bado hajafika kumbe. Giza ajabu. Giza imetawala. Giza imetaradadi. Mazemi nataka kujua kama ni kweli ama ndo hivyo. Daktari ameboronga. We, aliniambia ni 32 31. Kwa nini niulize? Au kama ameacha mlango wazi. These people are not serious. Oh, ilikuwa imefungwa labda ikafungika kidogo. So I don't know. Sijui niingie ndani ama nifanye aje. Kai. Sijui nitoe viatu ama niingie hivyo hivyo because unajua pia nisha taarifu na daktari ananiambia nisiogope chochote. Rada. What's up, bro? Tumeguama. Unasema nini? Tani chungulia kweli. Nijue kama ni kweli. Kai. Bro, hivi ni kweli iko ndani kabisa? Tumeguama. Tusaidieni. Bro, mbona unafanya hivyo? Wewe ni nani? Wewe ni bibi yake? Wewe ni bibi yake? Hapana. Wewe ni nani? Ni girlfriend yangu. Bro, una wanawake wangapi? Mara ni wewe ni Corazon, una mtoto na Corazon, mara wewe ni mwingine. Sasa wewe una watu wangapi wewe? Bro, tuokoe tutaongea. Tuokoe. Iko ndani kabisa bro? Eh. Iko ndani kabisa, nauliza iko ndani nijue kama kweli iko ndani because unajua pia bro, the funny thing is ulianza kumdharau daktari, si ni kweli? Hapana, si kumdharau. Daktari namheshimu. Unamheshimu kwa nini na wewe mwenyewe umeamua kwa nini? Hapana. Nisaidie bro. Sasa unaangalia chini ndio iweje? Tusaidie. Eh? Tusaidie bro. Mimi hakuna uwezo naweza. Hakuna sina uwezo wote wa kukusaidia. Daktari. Eh? Tuite daktari. Wewe unajua daktari ama unasikia daktari? Tuite daktari tafadhali tusaidie. Unataka ikatwe? Hapana. Hapana, muombe tu akuje tuokoe. Hebu niangalie nipigie daktari nimuulize kama kweli tunafaa tufanye vipi. Tafadhali tu. Tafadhali. Sasa bro nikuulize, why did you decide kufanya hivyo? Unachiti wanawake huko na kule, unachiti wanawake wengi kana na hivyo mpaka nguo zako ziko hapa juu umezirusha tu. Umezirusha hapa juu. Daktari? Yes, habari yako. Daktari, ile sehemu uliniambia nimefika. Yeah. Na nimeona kabisa iko, amesema iko ndani kabisa brother. Nguo zenyewe wamezirusha kwa kiti pale. Anasema umsaidie. Ni uchungu aki uje nisaidieni. Nisaidieni. Sasa unacheza na daktari aje? Akuje atuokoe. Ambie daktari umemwomba msamaha. Anasema umeomba msamaha daktari. Umeomba msamaha. Akuje atusaidie. Mwambie tumemwomba msamaha akuje atusaidie. Mwambie tumemwomba msamaha. Sasa nataka nione kama kweli uko. Nilikuwa nafikiri mnakulana kwa nguo. Kumbe umetoa. Daktari kidogo acha nione vile itakuwa. Sasa we Bro. Mbona unafanya hivyo? Mbona unakuwa na wanawake wengi? Mwambie daktari akuje atusaidie. Mwambie atusamee tu akuje atusaidie. Unataka kusameana wewe mwenyewe ulitupiga bro. Mwambie tu namuomba msamaha akuje atusaidie. Mwambie tu niombe. Amevaa tu kabra peke yake bro. Mwambie nimemuomba msamaha akuje atusaidie. Mwambie nimemuomba msamaha please. Akuje tu atuokoe. We. Aki simu tusaidie. Tusaidieni.
Ni uchungu. Haiwezi toka. Eh? Imekwama kabisa. Mwombe tunamuomba msamaha. Ilikuwaje mpaka ikakwama bro? Mwombe na muomba msamaha. Unamuomba msamaha na ulimpiga? Ili mambo ya daktari najua. Mwombe tunamuomba msamaha nisamee. Na ulimpiga, that's the question. Na ulimpiga, si ulimpiga? Tunamuomba msamaha. Mwombe nilikuwa nimekasirika. Eh? Nilifanya kwa makasiriko. Eh. Mwombe nilikuwa ananipiga. Nilifanya kwa makasiriko bro, nilikuwa nimejamu. Nisamee tu kwanza. Bro, niko huyu ndubana. Ai. Please tu. Simu tusaidie. Toko huyu please tu. Tusaidieni. Toko huyu please. Jamani, mimi sina uwezo wa kuwasaidia. Ita daktari. Sina uwezo wa kuwasaidia. Ita daktari. Eh? Ita daktari. Sasa nimpigie simu. Ita daktari. Waje nimpigie tujue kama kweli atawasaidia ama ndio hivyo atawasha. Daktari. Sasa anasema uwasaidie uwasamee siyo ameomba msamaha akisema eti iko ndani kabisa imekwama. Sasa kwamba yenda fanya. Eh? Mimi ndio nakijana msana na shida. Oh, msana na shida. Lakini kijana ndio tampaza. Eh. So ufanye aje daktari angalau? Ah, kwa sababu chakula tusaidie. Hmm? Mwambie tu kuja tusaidie. Mwambie kuja tusaidie. Daktari kuja usaidie. Kuja tu tusaidie. Please. Mwambie tunamuomba. Mwambie tunamuomba kuja. Tunamuomba tu akuje. Tafadhali. Sasa daktari itakuwaaje? Nakuja mimi na jioni. Bai niko busy na kazi. So niwaache kwa maana hivyo hivyo. Aki please. Usituache tunaumia. Tafadhali daktari, nakuomba msamaha. Msamee tu. Bai nakuja baadaye mimi na jioni. So daktari tuache kwa maana hivyo hivyo. Kijana anasema acha amekipiga bado. Eh? Kijana amesema anaomba msamaha, umsamee tafadhali, tafadhali anasema umsamee. Ama muache kwa maana mpaka jioni ndo washike adabu yao. Tunaumia tunaumia. Ai, tunaumia. Tunaumia. Anasema anaumia kabisa. Mwambie akuje tu. Akuje tu. Mwambie akuje tu. Anasema atakuja. Tafadhali daktari, tunakuomba tu msamaha. So daktari waache kwa maana wa mpaka jioni. Waache hivyo hivyo kwanza. Wah, sawa daktari. Sasa bro mimi hakuna kitu nakusaidia baby dad wa Corazon. Ambie tu daktari nimemwomba. Amesema mjukuu maana hivyo mpaka jioni atakuja kwa jioni. Hamta ya Mungu tutakufa hapa. Tutakufa wallahi. Tutakufa. Ai. We, sunona sasa unajua upuzi ni wao jamani. Mimi sina ubaya na mimi kwa kweli nimedirectiwa na aki uchungu. Eh? Ambie daktari akuje. We. We. So mimi there's nothing I'll do by the way because daktari amesema hawezi watawanisha. Anawaacha kwa maana hivyo mpaka jio, mpaka jioni. So itabidi mimi niende tafadhali na I don't want to kukaa hapa sana because unajua haina haja mimi kukaa na wao wenyewe wameamua kukua maana. Kusema kweli, hiyo ni kitu ambacho yani mpaka predator wako nazo pale. Eh jamani. Mpaka kila kitu predator kiko kule ugali pale. Eh. Kijana alikuwa amejipanga amekula vizuri ndo apige match. Match yenyewe imekuwa maana, imeua maana. Anyway. Safi tu. Haina tatizo. Mimi acha niishie. Daktari ataona vile atafanya because mimi sina uwezo wa kuwatawanisha. Na tulitokea wapi jamani? Tulitokea wapi huko? Oh, ni hivi. We? Too bad maze.